ni Emmanuel Munyasia, msimamizi wa kituo cha Redi Skuti hapa mjini Kakamega. Jinsi ambao tunajua kwamba Christmas imewadia, ningependa kuchukua fursa hii kuwashauri vijana mahali popote walipo, msimu wa Christmas waweze kuwa waangalifu, waweze kujilinda, wasiweze kujiingiza katika visa ambavyo vitaweza kuwapelekea kuweza kuharibu maisha yao. Ningependa kuwatakieni Christmas njema na mwaka mpya wenye mafanikio. Tuweze kujilinda msimu wa Christmas, tusiweze kuharibu sherehe za Christmas. Tuweze kusherekea tukijua kwamba tunasherekea kuzaliwa kwake Kristo, na akaweze tuweze kuruhusu akaweze kuzaliwa ndani ya mioyo yetu. Tuweze kutenda yaliyo mema kila wasaa ili tuweze kumfurahisha Mwenyezi Mungu na ataweza kutujalia baraka zake. Nawatakieni Christmas njema na mwaka mpya wenye mafanikio. Ningependa kuchukua fursa hii kuwatakia familia yangu ya Mkenya wakiwa kule Lugulu Christmas njema na mwaka mpya wenye mafanikio. Tuzidi kutazama Pendo TV. Pendo TV, furaha kwa jamii.